Wanangu sija hapa mchongo. Nisikati nilikuwa Masaki wanangu. Kukaa hivi sakatokea kwini. Kwini. Ghafla mwanangu kaja mshikaji na benzi mwanangu kavimba kinyama yani. Kwini kawa moto sio poa. Kwini huyu kwini. Ndali yuko. Huyo huyo kwini. Sasa wewe unaongea kitu gani mimi kwini kitambo shapi? Mtoto kwa fani boy hapa ndio dakika moja mnanijua. Moja anapiga hapo mimi nataka kuongea maneno ya kijiwengi. Mtoto wapi? Nita. Baby, baby! Vani boy hapa, vani boy, mtu mbaya, Ray Van, vi vani boy. Vani boy, mtu mbaya. Are you lies, sir? Safi Records. Unaringa kitu gani, umwenye ujisute. Afadhali atanya, sio we mwanamke. Upendeze asilani, sio nyoyo suke. Nilifata kitu gani, umefanya nijute. Mina kona punguwa, na usikurupuke. Kwanza naongea na nani, naomba nikumbushe. Mina we hatuenda, jipandisha jishushe. Usinipande kichwani, namba yangu ifute. Kwenu kula kula la uchangia cha kitungu. Izo dara